Clan Music Production. Listen, stranger. The steam na nyonaga come to 50. View ndana kamera utaniona come to 2. Niko session sitaji motivation. Rejection ni normal sin attention. Na sahi ndo nangoja mnisikize kwa hizo speaker. Sapo IG mnabonganga ujinga, lakini mtatusikiza hata bila kupiga picha. Kikuliza swali uneza kanyambia, umekana mzazi naja kufunza tabia. So come ni kuonyeshe venye si utulia. Na hingoma nilichora kwa gana kimbizo, nikenda hospitali kona bibenzalie. Aisha nilimpiga picha kiwaga tuna mimba. Guess what, sendo naenda kukumiwa. Mtoisi ya shaboni anze kushugulikia, na kuna kisi fani ya hama boy ma senior. Mara ho wali madanga mjunya, kuliza tenga kasha kana mbia na wajua. Hyping skills uki post na blue tick, rhyming skills uki post na mislead. 32 meno zote ni masling, lakini ukifika ghetto nda kuteach we believe. Saribu peso uki perform magic tricks, solution mrembo na kupay what is in. Sende church nuna knowledge ya kupreach, bado sende shule kufunzana how to live. Sai niko speechless fuck kama dickhead, nangoja kifo hope itakuwa smooth end. Strong na pistol kumada sio kupretend. Kili siko friends jai kwa na sickness, stambu relative wali nirusha inje. Time sita come tuta sell hizo ticket. Ni DM kona dai gizi shike, kipiga rap wanasema gana pretend. So misi jali we learn through mistake. Bidi change time wali dhani na intense. Pick moja ya pili karushwa inje, lakini misi jali nomba goda ni linde. Industry nka majani ya chantulie, so kini tepa ni majani ya chantulie. Pata beat kabidi nshugulikie, mixed master kanteza malizie. Mpiga solo itasikizwa di mayolo, so let us dream atu itajigi makoro. Nambia hawa kidi si vijana mayolo, na situ bebe ndogo. So ni story flani vijana meponda, lakini tuko street manager ananona. Explanation ukilezo unaponda, ukilezo unaponda, ukilezo unaponda, ukilezo unaponda, ukilezo unaponda. Explanation ukilezo unaponda. Mana TeeKay CM production, yeah. CM production, yeah. Understand. Freestyle. Kila mse, Clan Music Production. Yo.